Haya, tuko na waziri wetu wa zamani. Kiongozi wetu waziri Richard Echesa. Haya. Wasingishu hamjambo. Bwana Yesu asifiwe. Ebu nisalamane kwa hewa, Bwana Yesu asifiwe. Asanteni sana. Basi naibu wa rais, mimi nataka kwanza nichukue fursa hii kukushukuru kwa kunileta hapa Wasingishu. Ndugu zangu wa Wasingishu, vile naibu wa rais amesema, vile hawa watu walitutesa, nyinyi mnajua mimi niliteswa sana jameni. Si nyinyi mnajua? Wakachukua magari yangu, wakafungia DCI. Wakafunga akaunti zangu zote, wakanifuta kazi. Nikawauliza makosa ni nini? Walisema kweli. Naibu wa rais, mimi nataka nichukue fursa hii nikuambie na nikushukuru sana. Hii chama ya UDA mimi nilikuwa naangaishwa peke yangu pale Kakamega. Lakini nashukuru yule Mungu ambaye aliingia ndani yenu. Na mkaona ya kwamba huu Rashid nafaa tumuongeze nguvu, mkachukua ndugu yangu Malala mkanipatia kama Secretary General wa chama. Na mimi naibu wa rais nataka nikuhakikishie kuanzia leo Malala akiwa Secretary General wa UDA na mimi nikiwa hapo nyuma. Kweli hapa jamaa watatoboa kweli? Mimi nataka niombe wale wenzetu partners wetu ambao wamekuja kutusaidia tukatengeneza serikali. Mimi leo si mjumbe kwa sababu wakati tuliingia mambo ya kuweka vyama pamoja tulikuwa na mtu ya ANC hapo. Mtu ya Ford Kenya hapo. Mimi UDA hapo. Sasa tukagawana kura, mtu ya ODM akapita hapo katikati. Sisi tunaomba kwa heshima. Chama yetu ya serikali ni UDA. Wale wengine wote walikuja kutusaidia kutengeneza serikali, tunawaomba wafunge hiyo vyama yao, wakuje waingie UDA, tukue na chama moja ya kitaifa, tujenge serikali yetu. Si ni kweli jameni? Na Your Excellency, yule atakataa, tafadhali. Wewe uweze kuja kunyonya serikali yetu hapa. Na tena wewe unataka kupinga sisi na chama yako. Ama namna gani jameni? Kwa hivyo naibu wa rais, ndugu yangu kutu moja, hata wewe pia ukue mungwana. Inyi mko na namba moja, iko hapa. Tena namba tu, tena muweke hapa wana. Simutu wachia hapa, mumiasi hapa Western jameni. Hey! Na hiyo seo umesema, utanunua shamba. Mimi niko nayo tayari. Nikufika tu na kuweka material, bas. Kwa hivyo jameni Wasingishu, mimi nataka niambie wale watu ambao wanatutete na maandamano. They should prepare to be in the position for the next 20 years. Kwa sababu, ndugu yetu William Ruto anapiga yake 10, tukimaliza, rigijia anachukua yake 10, alafu basi wajipange huko mbele. Sina mnayo jameni? Asanteni sana na Mungu awabariki tena. Tuko na mheshimiwa.